Enchanté. 1 minute. Alors, vous n'avez pas. Vous n'avez pas. Tu es là, on est là. Bon, bah, tu vas te donner ça. Tiens, on va te donner un guillot. On n'a pas. Vous n'avez pas. Tunaishi tunaishi tunura na ukisliti ya click unasundwa shabali wanaka mkuchunguzo wanaka mkuchunguzo wanaka mkuchunguzo Jarame Elisha Arate Kwende Achama Njakaranda Chama Njakaranda President Jakaranda Daka moja moja na viongozi wengine good afternoon moja kidogo niongee tulia kidogo niongee tulia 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 sawa tulia mimi naitwa Owuor William Ocholla Jahom president wa bunge la mwananchi Jakaranda tena Kenya nzima na mimi nasema hivi naomba Raila Amolo Odinga his excellency president hapa Kenya tuko president wawili peke yake His Excellency Raila Amolo Odinga na William Jahom, President Bunge la Mwananchi Jakaranda. Naomba, naomba baba, alete mkutano Jakaranda. Tuanze maandamano Jakaranda. Tumenyanyaswa na hii serikali ya kuyumba yumba. Wana Jakaranda power. Asanteni sana kwa hayo machache. Please, pili tutana audio. Naomba tu dakika moja moja 1 minute. ODM Youth Leader hapa Rigo nasema jeshi ya baba tuko pamoja. Vijana power. Kampuni tibil. Mimi niko na habari moja kwa hii taifa ya Kenya. Vijana tumechoka, wasichana wetu wanaripiwa na watu wananyanyaswa. Baba komboa Kenya. Baba komboa Kenya. Okay vijana ye. Buyeye, mimi naitwa Misa Robert Makoha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi Nakuru. Raila oye, nilianza sensitization ya kurejesha members wa ODM siku ya jana Nakuru. Naomba baba Raila Amolo Odinga, akuje, tushikane mikono, ODM ende mbele. Wananchi oye, asante. Asante sana, umosu ya baba, wanawa. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga Baba the six upende usipende na sisi wote tunajiita tukua ODM ikifika hapo mbele tukuulize mko na nini kwa meza tukwambia tumerejista watu asanteni sana Aya ODM Mimi naitwa Nuru Okongo nataka niambie baba asante kwa kazi mzuri Sai, lazima tuhakikishe ODM iko Gangari hapa Nairobi. Asanteni sana. Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino.